Bwana ni wewe ni Mungu uketie juu ya mlima mtakatifu. Nawe ni Bwana upendezao na watakatifu waliokuwa hapa duniani. Na Baba wa rehema, jina lako ndio jina kuu lipitao majina yote. Katika jina lako tumepata kimbilio Baba, tumepata uongozi, tumepata uponyaji, tumepata kufundishwa Baba wa rehema na kuelewa neno lako. Neno lako litujalie Bwana. Na Baba, kiu yetu ni kuendelea kujua neno lako. Ewe Roho Mtakatifu, ewe ni mwalimu bora tuliyejua na Bwana Yesu kwa wewe, utachukua jukumu la kutufundisha na kutueleza mambo ya siri ni yaliyojificha ya ufalme wa Mungu. Asante Bwana Yesu kwa jina neno lako na neema yako, maana wewe ni Baba Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, na kila mtu aseme haleluya. Amen. Basi kama kuna mtu mwenye swali, huwa sisiti kuuliza maswali. Kuna mwanafunzi mmoja akaniuliza, mchungaji, tunaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ya kuwa Petro, Paulo na mitume wengine wakapita katika maeneo tofauti tofauti wakifundisha, hata kuojiana, hata kuruhusu kuulizwa maswali, hata kuuliza maswali. Anasema, kumbe mchungaji, hivi ndivyo inavyotakiwa. Nikamwambia kuwa hivyo ndivyo Yesu alivyofanya. So wale mitume wakatembea katika huo msingi ambao aliweka Kristo. Nikasema ndio maana na mimi, kama kuna kitu ambacho moyo wangu una kiu nacho, ni kurudi kwenye mwanzo wa injili na kutembea katika ile misingi. Maana hiyo misingi watu wameitupilia mbali. Bila shaka lengo ni turudi. Hata siku sio nyingi, na kwa mtu akiokoka, tukimhubiria akiokoka, tunambatiza kwanza ubatizo wa maji mengi kwanza. Tukimaliza tunamwekea mkono, tunabatiza ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hivyo ndivyo ilivyokuwepo, lakini sasa hivi iko wapi? So tunataka kutembea katika hiyo misingi ndio maana. Tunaenda taratibu, lakini kwa neema ya Mungu hakuna kitakachoharibika. Bila shaka, hebu tuende kwenye, kwa kama kuna swali kabla sijaenda kwenye sura ya 20 kitabu cha Matendo ya Mitume. Ehe, swali kwa sauti. Kwa nini Paulo alipokamatwa akawekwa katika gerezani, akaanza kutamka, alienda asiyokuwa walipeleka kabla hawajampeleka kule alipo, alikuwa akasema akawa miaka kwamba apeleke kwa kanisani ya siku, akawa huko Yerusalemu akasema kwamba yeye ni nani. Afu alipopelekwa tena alipotolewa Yerusalemu usiku ile na yule na nini ile kwa kikosi cha maskari, alipopelekwa kule akatolewa akasema yeye ni Mungu. Sasa mimi sijajua hapa kwa nini alikuwa huko anaongea yeye ni nani, kule akaongea kwamba yeye ni alisema ya kuwa yeye ni Myahudi, lakini alipopelekwa kule alisema yeye ni Mrumi. Paulo alikuwa na uraia mbili. Kwa wale waliokuwepo tulipoanza Jumatatu, nadhani swali hilo lilijibu vizuri. Paulo alikuwa na uraia mbili. Alikuwa na uraia wa asili yake ya kuwa Myahudi, maana baba yake alikuwa ni Myahudi na pia baba yake alikuwa ni Farisayo. Ndio maana kuna mahali akasema katika sura 23 tutaona kuwa mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Mwana babake alikuwa ni Farisayo na akapitia elimu ya Kifarisayo chini pale Yerusalemu. Alitoka na kwenda kukaa na shangazi yake Yerusalemu akijifunza Ufarisayo na akiwa chini ya rabii aliyeheshimiwa sana, aliyekuwa na maarifa mengi, anaitwa Gamalieli, na akafunzu vizuri mno. Sasa Paulo alizaliwa Tarso. Baba yake alikuwa ni Myahudi Farisayo, lakini aliyekuwa anafanya kazi katika ile mji wa Tarso. Mji wa Tarso ilikuwa ni kijiji katika mji wa Cilicia ambayo ilikuwa ni chini ya utawala wa dola la Kirumi. Sasa baba yake Paulo alipata neema ya kupata uraia wa Urumi, akawa ni raia wa Uyahudini na akawa ni raia wa Urumi. So Paulo akazirithi moja kwa moja. So kumbuka,
Maana Warumi ndio aliyekuwa anatawala. Kama alikuwa ni Mrumi umekamatwa, ulikuwa unapewa upendeleo. Ulikuwa unapewa upendeleo wa hata kufanya nini? Kukata rufaa. Ndio maana Paulo ilimlazimu akate rufaa. Felix akasema kwa siwezi kumfungua maana amekata rufaa. Ukikata rufaa ina maana ulikuwa unasafirishwa mpaka Rumi kule, unaenda kwa Kaisarea ambaye alikuwa ni mkuu. Unaenda kusikilizwa kesi yako kule. Ndio maana alipokamatwa anataka kuuawa, ikabidi aenda fichwe kwenye eneo la Kaisarea. Eneo la Kaisarea ilikuwa ni kule Yudea, na ndio ilikuwa ni makao makuu ya utawala wa Yudea. Lakini Kaisare alikuwa ndio kiongozi mkuu ambao jina lake ilipewa ule mji wa Kaisarea Filipi iliyokuwa Yudea. Lakini sasa ikabidi sasa akatolewa hapa eneo la Kaisarea Filipi, apelekwe Urumi kule kwa Kaisare ambao ndio kiongozi mkuu, ambao yeye ndio waliyekuwa wanakata rufaa wote wale ambao ni raia wa Rumi walikuwa wanapelekwa Rumi. So tutaona baadaye, tutaona kwenye sura zinazoendelea, tutaona Paulo akisafirishwa na pelekwa, na sura 28 itaishia akiwa kule Rumi katika kifungo kile cha miaka miwili, alafu atawachwa huru baadaye katika ile vuguvugu ya mwaka 64 wa Nero, baada ya kuchukua hiyo sasa gavana mpya. Bila shaka atakamatwa tena Paulo baada ya yule Nero kuanza kufanya mbinu ama njama chafu ya kuangamiza Kristo. Akawasha moto, ikachoma maduka na majengo mengi pale Urumi, na akasingizia kuwa ni Wakristo. Ndio maana Wakristo walitendewa mabaya. Wengine walikuwa wanafugiliwa wanyama wakali, alafu mtu anaachwa ndani anaenda analiwa na wanyama. So wengi waliliwa na wanyama, na wake za mitume na Wakristo wengine wakageuzwa kuwa ni batari ya bustani ya Nero. Unapakwa lami alafu nawashwa, unawaka pako naisha. So waliteswa kabisa, wakina Paulo wakakatwa shingo, wakina Petro wakasulubishwa kichwa chini mguu juu. Ikawa vurugu mechi, lakini Ukristo ukazidi kunawiri. Kadri Ukristo ulipoingia umatatani, ndipo Ukristo zidi kuenea. Na mpaka sasa hivi ukiona kuna hukumu kwenye uinjili, injili itazidi kuchanua vibaya mno. Maana injili uchanua katika magumu. Injili ya uchanui katika lele mama tu hivi watu wanakula chips na donut. Inapenya katika ugumu. Ndio maana katika magumu injili ilipenya. Bila shaka umeelewa. Nani mwingine mwenye swali? Ilisema jina la Paulo alipewa kwa sababu baba yake alikuwa na raia mbili. Alikuwa ni Myahudi na Mrumi. Basi Paulo ilikuwa ni jina la Kirumi lakini yenye maana ya Sauli. So akiwa Uyahudini, jina lake ile la tohara ambayo mtoto akizaliwa siku ya nane alipokuwa anatahiriwa alikuwa anapewa jina, ilikuwa ni Sauli. Lakini jina lake la Kirumi kule Tarso ilikuwa ni Paulo. Hili jina hakupewa baada ya Paulo kuongoka ama kuokoka, hapana. Hili jina alikuwa nayo tangu akiwa mdogo. Ni vizuri uelewe hivyo. Nani mwingine mwenye swali kabla nataka tuende sasa? Nazo sura 9 pekee. Ulikuwa unataka kuuliza swali. Nani mwenye swali leo mkono wapi? Nazo uliza kwa sauti kubwa. Katoma kuongea na watu hao. Petro alipelekwa gerezani kwa sababu waliambiwa wasifundishe kwa jina la mtu huyo, jina la Kristo. Maana walikatazwa kuwa wasimfanye damu ya Yesu iwe juu yao. Lakini walikuwa wanajaribu kukwepa fungu ambao walijitakia wenyewe. Maana wakati ule walimwambia Yesu, alimwambia je Yesu,
walimwambia waliambia Pilato ya kuwa asulubishwe maana damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. So bila shaka walikuwa wanajaribu kuzima kuenea kwa habari za injili ama habari ya Yesu, lakini hawakuizima, maana kadri walivyojaribu kuizima ndipo ilivyozidi kuenea. Twende sura 20. Sura 20 bila shaka. Matendo ya Mitume sura 20, neno la Mungu linasema. Kishindo kile kilipokoma, Paulo akatuma kuwaita wanafunzi akawaonya. Akaagana nao kisha kaondoka aende zake mpaka Makedonia. Naye akiisha kupita pande zile na kufariji kwa maneno mengi, akafika Uyunani. Alipokwisha kukaa huko miezi mitatu na Wayahudi kumfanyia vitimbwi, alipotaka kwenda Shamu kwa njia ya bahari, hata akaazimu kurejea kwa njia ya Makedonia. Watu hawa wakafarakana naye, Sopatra Mbeloya mwana wa Pilo na Atalkako Sekundo watu wa Tesalonike, na Gayo mtu wa Debe, Timoteo Tikiko Trofino watu wa Asia. Ila watu hao wamekwisha kutangulia wakamngojea Troa. Sisi tukatweka baada ya siku ya mkate. Kwa nini anasema sisi tukatweka? Anayesema sisi tukatweka ni huyo aliyeandika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume ambao ni Luka. Umeona, ina maana Luka nayo alikuwepo pamoja na huo msafara wa Paulo. Ndio maana anayeandika anasema sisi, ina maana kwa wingi. Ina maana na yeye anayeandika alikuwepo. So sisi tukatweka, ina maana wao wakaanza safari, lakini wengine wakiwa wanawasubiria. Safari ya Paulo katika habari za kueneza injili, watu wa Mungu, haikuwa nyepesi na rahisi. Ndio maana mimi naona ya kuwa bila shaka Paulo angekuwa na mke anayemsubiri, sidhani kama huyu mke hata kama angekaa katika hiyo ndoa. Maana hebu ona safari yenyewe ikianza, inaenda mahali injili imekolea, anakaa miaka miwili anafundisha mpaka watu waelewe, na achague mzee wa pale wa kanisa naye subiri pale, ama chaguliwe mtu ambaye ataongoza hapo, anaondoka. Na hizi nyaraka sasa tunazoziona, tunazoanza sasa kuanzia kesho, hizi nyaraka ziliandikwa kwa ajili ya kuinua makanisa, kwa ajili ya kufafanua, kwa ajili ya kusuluhisha matatizo yaliyokuwepo. Ndio maana watu wa Mungu, tukiende tunapokwenda, tutapata maana ya neno la Mungu kwa misingi ya mwandishi, lengo lake la asili lilikuwa nini. Mara nyingi ile msingi, asili ya msingi wa maana ya neno ya aliandika mwandishi kwa wale wasikivu wake, mara nyingi watu wameipoteza. Ndio maana watu wa Mungu, kama kuna mtafsiriji wa Biblia mzuri, ni Biblia yenyewe inajitafsiri. Kama kuna anayetafsiri Biblia vizuri, ni Biblia yenyewe ndio inayojitafsiri, ambayo ni neno la Mungu. Ndio maana sisi tunaenda tukitaka kujua maana ya asili, lengo mama ya mwandishi kwa wale ambao alitaka wafikiwe na neno hilo ilikuwa ni nini. Lakini kwa sisi je, inatuhusuje? Bila shaka tutakaporudi mwakati tuangalia na mazingira, yaliandikwa kwa mazingira gani na kwa wakati gani. Of course kipindi kile watu walikuwa natambua majira yalikuwa natambulika kwa kipindi cha joto, kipindi cha baridi na mambo kama haya. Tutajaribu kuangalia kila kitu. Hatimaye tukitoka hapa, nataka twende tupeleke injili isiyogoshiwa, injili iliyonyoka, ukihubiri yale yale matendo aliyepata mitume, yale yale matendo aliyepata Kristo, ndio tutatakiwa tupate. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Mstari wa 6. Sisi tukatweka baada ya siku za mikate isiyotiwa chachu. Tukatoka Filipi tukawafikia Troa, safari siku 5. Siku ya mkate usiotiwa chachu ni siku ya Pasaka. Ni siku ya Pasaka. Kama unakumbuka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, wakati wa Pasaka waliambiwa na mkate usiofanywa nini? Usiotiwa chachu. So kipindi cha wiki ya Pasaka, na siku ya Pasaka mkate uliokuwa naliwa ni mkate usiotiwa chachu. Ukiona
siku ya mkato sio tu wachache basi ni siku ya Pasaka wala hiyo sikupige chenga wanaweza kusifiwe maana kipindi cha Pasaka waliruhusiwa kutoa chachu yote katika maboma yao na nyumba zao maana chachu ilikuwa ni ishara ya dhambi hebu twende kwa nyawa saba siku ya kwanza ya juma tulipofika tukakutana ili kumega mkate umeona sasa kumbe wakina Paulo wakina Luka walikutana siku ya kwanza ya juma walikutana siku ya Jumapili ndio maana wekea mstari mtu anayekwambia kwa bwana siku ya Jumapili wala tulibuni tu sisi siku ya Jumapili ndio wakina Paulo walikutana kwa pamoja wakamega mkate kwa pamoja mkate upi mwili wa Kristo umeona walikuwa na ushirika wa meza ule wa Bwana walishiriki meza ya Bwana walimega mkate kwa pamoja lakini ni siku ya Jumapili siku ya kwanza ya juma ni siku ya Jumapili ina maana walianza swala la kusali siku ya Jumapili walikuwa ni wale wana mitume wa Yesu wakiongozwa na nani wakiongozwa na Petro na Paulo maana wakina Petro walikuwa wamekaa kule Yerusalemu wao wakidambia sana ile misingi ya Torati ya Sabato lakini Paulo aliyeelewa siku ya Bwana tayari wanakutana siku ya kwanza ya juma ambayo ni siku ya Jumapili ipige mstari kwenye Biblia yako hayo ndio vitu vitakavyokufanya umweke sawa yule mtu ambaye anang'ang'ania agano la kale na ishara yake kuwa ni Sabato twende Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane. Palikuwa na taa nyingi katika orofa ile tulipokuwa tumekusanyika. Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani akalemewa na usingizi sana. Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri akazidiwa na usingizi wake akaanguka toka orofani orofa ya tatu. Akainuliwa amekwisha kufa. Paulo akashuka akamwangukia akamkumbatia akasema msifanye kazi ya maana uzima wake ungalimo ndani yake akapanda juu tena akamega mkate akala akazidi kuongea nao umeona Paulo akaongea yani siku ile Jumapili alipoingia kaongea mpaka usiku wa manane kijana mmoja maana makanisa yalikuwa ni nyumbani mwa watu ilikuwa ni gorofani maana wanajificha maana ukionekana yawezekana watu wakaandamana yawezekana ukapigwa so akafundisha mpaka kijana yule kalemewa na usingizi katoka gorofani huyo chini ti kafa lakini umeona Paulo anamfufua Eutiko watu wa Mungu injili inapohubiriwa vitu vinafufuka maisha yanafufuka afya yanafufuka mambo yote yaliyokufa katika maisha yanafufuliwa ndio maana uwe na amani afya yako itafufuliwa maana injili ndio mfufuaji Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11 akapanda juu tena akamega mkate akala akazidi kuongea nao hata alfajiri ndipo kaenda zake wakamleta yule kijana yu mzima wakafanyika faraja kubwa sana lakini sisi tukatangulia kwenda Merkebuni tukaabiri kwenda Aso tukikusudia kumpakia Paulo huko kwa maana ndivyo alivyoagiza yeye mwenyewe aliazimu kwenda kwa miguu alipotufikia huko Aso tukampakia kisha tukafika Mitilene tukatweka kutoka huko na siku ya pili tukafika mahali panapokabili Tiro siku ya tatu tukawasili Samo tukakaa Trojiro siku ya nne tukafika Mileto kwa sababu Paulo amekusudia kupita Efeso Merkebuni asije akakawia katika Asia kwa maana alikuwa na haraka akitaka kuwahi Yerusalemu siku ya Pentekosti kama ikiwezekana. Umeona walipotoka nani pale ilikuwa ni siku ya mkate usio chachwa maana ilikuwa ni Pasaka. Lakini siku ya kwanza ya juma ina maana ile siku ambayo ilikuwa ni siku ya limbuko ambayo ni Jumapili ya kwanza baada ya Pasaka. Tayari wakakutana ndio pale Eutiko usiku ule anadondoka chini lakini Paulo anakufa Paulo anamfufua. Tayari Paulo anafanya mahesabu ya kuwa ndani ya siku 50 maana siku 50 itakuwa ndio kiwe siku ya Pentekosto. Akawa anataka naye siku ya Pentekosto siku baada ya siku 50 awepo ameshazunguka amefika Yerusalemu.
maana Pentecosto ilikuwa maana yake ni hamsini katika neno la Kiyunani, ambayo ilikuwa ni siku ile ambayo kumbukumbu yake ilikuwa ni siku ambayo mitume walishukiwa na Roho Mtakatifu, walipewa zawadi ya Roho Mtakatifu. Lakini kwenye Agano la Kale ni siku ambayo Musa alipewa zile amri kumi juu ya mlima, siku hamsini baada ile Pasaka ya kwanza pale pale katika inchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17. Toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso. Akawaita wazee wa kanisa, walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza tulipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote. Nikamtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na kwa majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi, ya kuwa sikujepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kwafaa, bali naliwafundisha wajuaji na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayahudi wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Basi sasa angalieni na shika njia kwenda Yerusalemu, hadi nimefungwa rohoni nisijue mambo yatakayonikuta huko. Isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu. Umesikia Paulo tayari anaona mambo yatakaye mkabili. Watu wa Mungu, hakuna jambo litakayotokea pasipo Bwana kwa taarifu watakatifu wake. Anasema ya kuwa mambo hayo yote yanamsubiri. Lakini watu wale walikuwa tayari kwa kila jambo. Lengo lao ilikuwa ni kuona injili ikipenya. Hebu pata picha. Paulo amefungwa kifungo cha nyumbani, lakini Paulo yuko busy anahubiri injili na kuandika barua zile nyaraka zale zile, yani kuweka mambo sawa. Lakini kafungwa yuko gerezani, lakini mtu aliyepo gerezani sangekuwa sasa analia tu na mlalamikia Mungu. Kazi aliyefanya nyaraka alizoandika nyingi akiwa gerezani, mimi nitakuonyesha, utastajabika, utasema kweli vile Bwana alifanya kazi. Na sisi hatuna budi kufanya kazi. Sema mimi sina budi kufanya kazi. Mimi sina budi kufanya kazi. Lazima. Lazima. Injili ya kweli. Injili ya kweli. Irejee tena. Irejee tena. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ehe, twende. Kushuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliowahubiria ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko hamtaniona uso tena. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudio la Mungu. Jifunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu, mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasiuhurumie kundi tena. Kwa tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi waandamane waandamie wao. Kwa hiyo kesheni, mkikumbuka kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumuonya kila mtu kwa machozi. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapata kuwasaidia wanyonge. Kwa kushika kazi hivi imewapata kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Alipokwisha kunena haya akapiga magoti akaomba pamoja na wote. Wakalia sana wote wakamwangukia Paulo shingoni wakambusubusu wakihuzunika zaidi kwa sababu ya lile neno alilosema ya kwamba hawatamuona uso tena. Wakamsindikiza hata Melkabuni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bila shaka unaona kabisa Paulo anaweka sawa, akaita viongozi wale. Na kumbuka amekaa miaka mitatu akiwafundisha. Anawaambia maneno kama yale ambao Musa aliwaambia wana wa Israeli katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Nilikwambia kitabu cha Kumbukumbu la Torati iliandikwa ndani ya siku 70. Tuseme kama miezi miwili kabla ya kifo cha Musa.
So umeona jinsi ambao Musa alikuwa anaweka wale wana wa Israeli wale kizazi kipya cha Israeli kabla hawajaingia katika nchi ya ahadi. Unaona? Paulo anaweka sawa kanisa lile. Watu wa Mungu, kama Mungu amekuchagua kuwa ni kiongozi, ni vizuri sana kuandaa watu. Hata imetokea wewe hautakuepo, kazi ya Mungu iendelee. Hiyo ndio kitu ambacho ilimshinda Joshua. Joshua alipokufa wala hakuwa na mtu ambaye alimwandaa. Wakati yeye aliandaliwa na Musa. So watu wa Mungu, Paulo akachagua viongozi wazee. Bila shaka akawafundisha, anawapa usia. Anawaambia jinsi ambayo bila shaka atakapoondoka watakuja mbwa mwitu. Anawafundisha jinsi ambayo aliwakaa pale katika machozi akifundisha na kuhakikisha watu wanakaa vizuri. Watu wa Mungu, fundisha mtu. Fundisha mtu, maana hili ndio lengo la kuweza kupanuka. Kile unachokielewa hakikisha mtu mwingine anaielewa. Usipo, watu wa Mungu, kama kuna kitu ambacho ni tajiri ni ardhi. Ardhi ni tajiri bwana. Kuna watu na akili zao wako humu chini hapa kwenye ardhi, na akili zao kabisa. Sasa kuna wengine ambao hata wakufanya cha maana hawakuacha kile wanachokijua, hawakupitisha kwa watu wengine wafundishe wengine. Watu wa Mungu, kama Mungu amekupa kibali, hebu hakikisha kile unachokijua wawili watatu wajue. Wakijua na wao waambia kwa na wewe nini mnachokijua, hebu jaribuni kuambukiza na wengine. Hivi ndivyo injili ilivyozidi kuenea. Lakini sasa hivi, vinginevyo usipofanya hivyo, kinachofuata utaenda chini. Kama Yesu atakapokuja ndipo utalala katika Kristo, lakini kila ambacho litakiwa iwe ni faida kwa watu wengine itakuwa chini hapo. Watu wa Mungu, ardhi yani imetajirika. Kuna akili ambazo zimelala hapa chini tu, lakini kama zingetumika vizuri mabadiliko yangekuwa makubwa sana. Maana siku zinapita, leo hii tuko kwenye mwezi wa 10 tarehe 22, juzi tulikuwa hapa Januari tunaanza Biblia. Siku zinakwenda, siku hazigani. Kwa maana watu wa Mungu, hebu tuhakikishe tunajua Biblia na tuhakikishe kile unachokijua fanya mtu mwingine aijue. Bila shaka tunajifunza kwa Paulo, anaweka misingi. Paulo akahubiri nani ya miaka 30. Yesu alihubiri miaka 3 tu na nusu, lakini Paulo alihubiri miaka 30. Lakini ndani ya miaka 20, ndani ya miaka 30 alifungua makanisa zaidi ya 20 ambayo sio mchezo. Maana ilikuwa ni katika ile miji mikubwa iliyokuwa inafahamika. Nasema hivi, Mungu akikupa miaka mingi, je, utakuwa na faida gani katika injili? Utahakikisha injili inaenda ama utalalia injili? Ndio maana watu wa Mungu, lengo langu ni ujue. Lengo la Mungu ni mimi nijue, wewe ujue, na tufanye na wengine wajue, kisha tupanuke. Hebu twende Matendo Mitume sura ya 21. Tunaanza mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, ikawa tulipokwisha kujitenga nao na kuabiri, tukafika Kosi kwa tanga moja, na siku ya pili yake tukafika Rodo, na kutoka huko tukafika Patara, tukapata merikebu itakayovuka mpaka Foinike, tukapanda tukatweka. Na tulipoona Kipro tukaiacha upande wa kushoto, tukasafiri mpaka Shamu, tukafika Tiro, kwa maana huko ndiko merikebu yetu inaposhuka jena yake. Tukiisha kuwaona wanafunzi, tukakaa huko siku saba. Nao wakamwambia Paulo, kwa uweza wa Roho usipande kwenda Yerusalemu. Hata tulipotizama zile tulipotimiza siku zile, tukaondoka tukaenda zetu, na watu wote pamoja na wake zao na watoto wao wakatushinikiza mpaka nje ya mji. Tukapiga magoti kwani tukaomba, na baada ya kuagana tukapanda mkebuni nao wakarudi kwao. Hata tulipofika safari yetu kutoka Tiro tukafika Toremai,
tukawaamkia ndugu tukakaa kwao siku moja. Asubuhi yake tukaondoka tukafika Kaisaria. Tukaingia nyumbani wa Filipo, mhubiri wa injili, aliyekuwa mmoja wa wale saba tukakaa kwake. Mtu huyo aliyekuwa mmoja wa wale saba, ina maana ni katika wale wale masemase waliochaguliwa na mitume ili wawasaidie kazi ya kufanya nini? Kazi ya kugawa chakula, ili mitume waweke nguvu yao kwenye nini? Kwenye kuhubiri injili. Ina maana wakafika katika nyumba ya yule Filipo. Sio Filipo yule Tanazara, Filipo moja kati ya wale saba waliochaguliwa na wanafunzi katika ile kitabu gani? Katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 tukaona wanachaguliwa wale masemase. Ehe, twende. Mtu huyo alikuwa na binti wanne na bikira waliokuwa wakitabiri. Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Yahudi. Alipotufikia akautoa mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfungia mtu mwenye mshipi huu. Nao wakamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Basi tuliposikia haya sisi na watu mahali pale, tukamsii azipande kwenda Yerusalemu. Ndipo Paulo, muona Agabo anamtabiria Paulo kukamatwa, anatoa ule mshipi kwa Paulo, alafu anafunga mkono wake, anasema mwenye mshipi huu atakapofika kule atakamatwa. Lakini sasa Agabo alifanya nini ili Paulo asikamatwe? Umejua hili swala la manabii tu kusema tu anayekuja alafu asifanyiwe kazi, mimi sio ni kama ni sawa. Ndio naendelea mpaka sasa hivi. Mungu amekuonyesha kwa fulani anaenda kugongwa na gari, kama gotini kabisa mpaka sigongwe na gari. Itakufaidi nini kama umetabiri atagongwa na gari, akagongwa na gari, akagongwa na gari lakini katika dhambi anaenda motoni? Lakini lengo la Mungu kukuonyesha ni nini? Ndio maana nasema hivi, umeota ndoto mbaya juu ya mtu mwingine, omba kabisa ili mabaya uliyoota uliyemwotea mtu yasitimie. Mungu anako, Mungu akinionyesha mabaya anampata huyu dada Janeti, basi mimi siwezi kulala, nitalala magotini nikitengua ndoto hiyo mpaka nitahakikisha ndoto hiyo inatimia. Kuna wakati mwingine Mungu anakuonyesha mabaya atakayepata mtu mwingine ili wewe usimame uombe, lakini wewe unalala tunacheka. Ndio maana swala la nabii kuambia mtu ya kuwa itatokea sijui uvamizi, sijui Faransa, alafu inatokea kweli, alafu hajaomba ito. Niliwahi kusikia hivi karibuni mtu anatangaza vitu itatokea nini Faransa, ikatokea. Mimi nikauliza, Mungu angenionyesha jambo hilo, mbona mimi ningehakikisha nashinda kweli? Nashindana kweli ya kuwa baba watu hao wasife katika dhambi bana. Mapenzi yako ni kuona watu hao wakifikia toba ya kweli. Kuna faida gani ya wewe kuonyeshwa nabii mambo yatakayotokea ama mchungaji, alafu kashindwa kusoma nao kuomba ili sitimie? Lengo la Mungu ni kuonyesha nini basi? Upate maarufu kwenye kusema itakayotokea, alafu si itatokea tetemeko, itatokea kitu fulani. Kwa nini usiombe tetemeko lisitokee? Ndio maana watu wa Mungu, injili tunaleta ni tofauti. Mungu amekuonyesha kitu juu ya taifa la Marekani. Umeona mimi sasa hivi nakuwa nikiomba kwa ajili ya taifa la Marekani uchaguzi. Sio ya kuwa Mungu achague sijui Trump, sijui achague sijui Hillary. Mimi namwambia Mungu ya kuwa chagua hilo naye hawana atakaye ruhusu injili iende. Atakaye ongoza kitu, maana rais wa Marekani ni rais wa dunia. Siombi nimeegemea upande moja. Sasa Mkristo ama mtu aliyeokoka kama mchungaji namba, baba chagua mtu fulani, usimpangie Mungu. Baba chagua mtu fulani maana amekupa hela. Umeona shida hiyo? Chagua mtu fulani maana unajua mtu fulani akiingia utapata kazi. Hiyo sio sahihi. Tukiomba tuwe neutral. Sisi ndio wapatanishi. Sema mimi ni mpatanishi. Mimi ni wapatanishi. Maana wao wataitwa wana wa Mungu. Sasa kama unaitwa mwana wa Mungu, Mungu ni hakimu wa haki. Mungu hukumu kwa haki, na unatakiwa hukumu kwa haki. Ndio maana nasema hivi, hakuna kitu Mungu atanionyesha watu wa Mungu nisiombe. Yaani mimi nimeonyesha ndotoni, nitaomba. Sasa ingine sio nisho ndotoni. Sasa ingine mimi naanza kuomba, tulikianza kuomba usiku, naanza kuletewa orodha, naonyeshwa mtu fulani, naanza kuomba, naweza nikaomba kweli kweli.
Lakini nataka nikiletea mtu na kinachotaka kutokea kwake kibaya. Na hata kama itatokea kitu zuri, naomba itimie. Kuna wakati mwingine Mungu anakuonyesha mtu mwingine amepata fedha, lakini shetani anaizuia mpaka uombee udhihirisho udhirike. Ni maana watu wa Mungu, tukisimama katika nafasi yetu kama Paulo na wale waliosafiri na yeye waliposimama katika nafasi zao, bila shaka tunaweza tukafanya kazi kubwa, kwa sababu pata picha, wale watu walikuwa nasafiri, usafiri ulikuwa ni majini. Sasa hivi simu tu unaweza kuongea mtu Marekani. Sasa hivi unaweza kupanda ndege tu masaa machache umefika Marekani. Lakini tutakuwa na kisingizio gani sisi mbele za Bwana kama tusipopeleka injili inavyotakiwa? Hatuna upinzani kama wale walivyokuwa nayo. Gharama walishalipia. Sasa sisi watu wa Mungu, kwanza lazima tujue. You cannot teach somebody something which you don't know. First of all, you have to know it well. You have to understand that thing well before you teach somebody. Kitu ambacho mimi nachukia maisha yangu ni mtu anafundisha kitu asichokijua. Wala usikariri. Jitahidi uelewe. Biblia huwezi kukariri kwanza. You can't cram the whole Bible from the first book to the last book. No. Huwezi kukariri. You can't cram the whole Bible. Utakapotaka kuikariri, watu wa Mungu itakusumbua. Jitahidi uelewe. Ndio maana mimi shida yangu ni mtu aelezee Biblia kwa maneno yake, kwa maneno yako, sio jinsi ilivyoandikwa. Maana huwezi kukariri mtabu huo, ni mkubwa. Ni mtabu mmoja yenye vitabu 66. Jitahidi uelewe. Ukielewa, you can express it on your own language. Ukielewa Biblia, umeona kwa nini sisi watu wanaelewa lugha ya mama? Maana kila siku maneno yale yale yanaongeleka. Kila siku maneno yale yanaongeleka. Hata wewe ukitoka hapo ukienda Marekani, kama unajui Kiingereza, ukakaa pale watu wote wanaongea Kiingereza. Mwaka ni muda mrefu. Miezi mitatu tu naongea Kiingereza. Unaenda sokoni unaongea na wao maana. Watakusalimia kwa lugha hiyo. Jinsi ambao ulipoanza kuongea Kiswahili, sijui kama kuna mtu alienda shuleni ili akajua Kiswahili kwa sababu kwenda shuleni. Lugha ya mama ulienda shuleni. Lakini maneno yale yalikuwa yanaongelewa na wewe kila siku. Kila siku. Yanarudiwa na unaanza kuyataja, unafanya makosa, unarudia. Umeona? The best way of learning is through repetition. Ndio maana ukijitahidi ukajua Biblia, inawezekana tukapita ukakuta unajua 30%. Lakini rudia maeneo hayo ili kiwe sehemu ya maisha. Tukirudia mwakani, unaweza ukakuta unafikisha 50%. Watu wa Mungu anaoongea Biblia katika 50%. Mimi mwenyewe ninapoona naongea sitafikia 100% hizo. Ukifika 50% unaongea Biblia, mbona dunia inageuka kichwa chini mguu juu? Ndio maana nasema hivi. Tutakwenda mpaka mwisho, utakuwa umefika ngazi fulani. Tukianza tena, tutaenda zaweza mwakani tukafika hata 80, maana itakuwa ni nyepesi. Sasa hivi si nyepesi kwa sababu mambo, watu wengi ndio mara ya kwanza tunapitia maeneo mengi, maana ulikuwa una muongozo wa kusoma Biblia. Huwezi kusoma Biblia mwenyewe ukaelewa. Ndio maana yule mkushi yule ambayo alishukiwa na Filipo, yule towashi, Filipo akamuuliza, je, hayo nayaelewa? Akasemaje? Nitaelewaje pasipokuwa na mtu wa kufanya nini? Kuniongoza. Lazima awepo mtu anayekuongoza ili usome na kuelewa. Hii ni siri kubwa. Hebu twende. Mstari wa 13. Ndipo Paulo alipojibu, unafanya nini? Kulia na unafanya nini? Kulia na kumvunja moyo, kwa maana mimi licha kufungwa ni tayari kuuawa. Hebu sikia maneno ya mtu ambaye yuko tayari. Anasema yeye sio tu kufungwa, yuko tayari hata kufa ili mradi injili ifanye nini? Injili ipenye. Tukivaa roho ya kuona injili inaenda, injili itakwenda.
na utayari wetu inafanya Mungu apendezwe na azidi kutufunulia. Mungu anatazama mtu moja aliye tayari. Watu wa Mungu, Biblia inajieleza yenyewe. The best translator of the Bible, it is the Bible itself, translating itself. That is the best way of knowing the meaning of the Bible, through the Bible itself. Ukitumia akili yako, bila shaka kuna mambo mengi. Kuna wakati mwingine mtu anafundisha yale ambayo anayapenda. Don't teach people what you like. Even if you are a DJ, you are playing the music which you only love, like you love, what you like. What about others? Other people? Make the choice of people. Ndio maana usifundishe Biblia, watu wengi tukajiweka nafundisha anachokipenda. Kila ambacho anakiona alafu anataka itengeneze katika anavyotaka, using his carnal mind, that is not right. We have to be guided by the Holy Spirit. Hapo ndipo neno la Mungu limepiga watu chenga. Wacha nikwambie. Biblia haijaandikwa leo, rafiki yangu. It was written so many years back. The Bible is as old as over 3,000 years. Kama ni umri wa Biblia basi na zaidi ya miaka 1,300. First it was written in 1446 BC. Musa akiwa Sinai kule anaanza kuandika vitabu vile vitano mwaka 1446 wako kule mlima Sinai. Nasema hivi. Pata picha. Lugha iliyokuwa inatumika katika kipindi kile na sasa hivi, mazingira yale. Je, aliandikia watu gani? Torati iliandikwa kwa ajili ya wale taifa moja ambao ni taifa la Kiebrania. Ndio maana anayefundisha Biblia, kama usipojua mwandishi, mwaka, eneo na lengo mama ya mwandishi kwa watu wake ambao aliyetaka ujumbe wafikie, kabla hujaangalia kwa hao nao wahubiria sasa hivi. Mimi nasema hivi, kuna vitu vingi sana tunaweza tukuangalia kwenye Biblia. Kuna sehemu ambayo haitaji kutafsiriwa, ni historia. Nilikwambia kuna maeneo mengi kwenye Biblia ambayo ni historia. Kuna maeneo mengine ambayo naelezea maisha ya watu, biography. But through the Holy Spirit, the Holy Spirit can interpret some of the parts of biography. Nasema hivi watu wa Mungu. Bila shaka, kama Mungu aheshimu neno lake, bila shaka tutajua neno la Mungu. Hebu twende. Anasema, kisha kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina la Bwana Yesu. Alipokataa shauri letu, tukanyamaza tukisema mapenzi ya Bwana na yatendeke. Baada ya siku zile tukachukua vyombo vyetu tukapanda. Kwa nini anasema mwandishi anasema alipokataa shauri yetu? Bila shaka Agabo, wakati Paulo amefika kwenye nyumba ya Filipo, Filipo kipindi hicho alishapata mabinti ambayo ni mabinti ambao walikuwa ni mabikira, lakini wanatoaje unabii? Wakashamwambia Paulo hapa huko na hapa ndo nakamatwa. Lakini sasa mwandishi ambao ni Luka anasema alipokataa shauri yetu. Ina maana na hawa kila Luka pia wakaanza kuona muoneo huruma huyu kiongozi wao, wakataka Paulo asipande kwenda Yerusalemu asijakafa. Lakini watu wa Mungu, Paulo aliruhusu mapenzi ya Mungu atimie. Bila shaka watu wa Mungu, ukiwa na roho kama hii, tukiwepo watu wachache tu, injili inakwenda. Injili inakwenda. Kuna vitu ambao mwakani nitafundisha. There are some things which I will teach next year. Not this year. If I teach them now, before the foundation we are laying, you won't understand anything. But
just relax. Yani tulia. Tulia. Twini twini. Lakini mwakani, mwakani utaona jinsi utakapopaa kwa mwendo, mwendo wa agizo kuu. Itakuwa ni mwendo ambao hujawahi kutokea. Mwakani utakapokuja na kwa hili na kuambia shetani alitupwa, alitupwa nje ya mbinguni lini? Hiyo hujawahi kujua wala hujawahi kuuliza. Shetani alitupwa nje ya mbinguni lini? Mwakani nitakuja kwa wembe tofauti. Itakuwa moto kuanzia Januari mpaka mwisho. Na tutakuwa tunakuwa na umejua je nikwambie. Nitakuwa natembea sana. Kumbuka wanafunzi wa Yesu. Wale watu walikuwa na experience nyingi kwa sababu Yesu alikuwa anatenda kwa matendo. Anaombea na kufufua. Ina maana alikuwa anawafundisha lakini kwa matendo sasa. Wanaona jinsi mtu anafufuka, wanaona jinsi mtu anapofunguliwa. So mwakani, it will be a very busy year. Tutaingia kila kona. Nikihubiri injili, kama ulivyoisikia kwenye matendo, utaona matendo ya ajabu. Na kuambia hujawahi kuona matendo. Hayo nayo ona hapa ni rasharasha. Hayo nayo ona hapa, wala sio injili. Mungu ananiahidi miujiza itakuwa haijawahi kutokea. Hii ni miujiza appetizer tu. Miujiza inakuja. Mimi nakwambia nimetambua shida iko wapi. Ndio maana nimekwambia hivi. Umeona Paulo na Petro wanahubiri mtu pale pale akitubu akiokolewa, jambo la kwanza anabatizwa, ubatizo wa maji mengi. Kinachofuata anawekewa mkono na jazo wa Roho Mtakatifu.